You are watching Van TV Media, your favorite channel. Asanteni sana. Yule ambayo tayari ameshika sahani, naomba ya kwamba umpe chakula. Lakini wale ambao bado subirini,
baada ya misa tutaendelea na hafla hiyo. Kwa utaratibu naona wanajeshi wetu wanafika na kuwasili mahali hapa kwa mwendo ambao ni wa kipekee. Wale ambao wako hapa naomba tuondoke tafadhali. Naomba tuondoke, wana jungle wanapoweka mwili, tafuta mahali uketi. Tafuta mahali uketi. Wana jungle wanapoweka mwili mahali hapo. Misa inataka kuanza. Pole kwa yule ambaye tangazo langu limemchosha na kumchusha, lakini baadaye tutaendelea na hafla hiyo ya kupeana chakula. Asanteni sana wana jungle. Asante sana wana jungle. Asante sana wana jungle. Vijana barubaru ambao wameleta usalama wao mahali hapa. Naambiwa ya kwamba ukileta mchecheto hapa na hafla ya kimuyemuye watakuinua kama karatasi. Naambiwa utainuliwa kama karatasi wapo utaleta kimuyemuye mahali hapa na hali ambayo ni asimu. Sasa tunataka kuanza misa, tafuta mahali uketi tafadhali. Hapa ni wageni wetu ambao wametoka kule Mombasa. Naomba ya kwamba kama tunaweza pata nafasi mahali pa kuketi ili tusije tukajaa jinsi tulivyojaa mahali hapa hivi. Alafu pia katika itikadi zetu za Kiafrika iwapo mtu ameketi na wewe umesimama unammaliza damu.